Ruto wakati alienda US. Ndio. Aliambiwa na hawa watu wa Freemason. Aliambiwa. Akaambiwa. Ndio, wewe unafanya vizuri. Ndio. Lakini mdogo wako aperekani na sisi. Watu wa Freemason walionya Ruto wakamwambia Gachagua afanye vizuri. Sababu wanajua wa Kenya ni waombaji. Ndio. Mwambie ile mijengo ama minara mnaona imejengwa kwa street za Nairobi. Hiyo ni mijengo ya Freemason. Na ndio wanataka kuingiza one world order katika nchi ya Kenya. Sasa Gachagua ni victim. Huyu mtu mlisikia vile alisema mambo. Mtu ni mwanga. Huko kwa Waruya. Alisema yeye huko Kisumu pia. Yeye ana shida na Wakikuyu. Yaani Waruya hawana shida na Wakikuyu kushida vile yeye ako na shida na Wakikuyu. Mambo ya ndani walikuwa na fikiria itavunikwa na impeachment. Lakini impeachment sababu imeisha. Andani iko Kenya ama haiko? Iko. Ako. Andani iko. Ako. Kuna hii Starlink inakuja. Inakuja kupigana na Safaricom. Hey. Wa Kenya muko mnajua Starlink ndio itakuja kuweka microchip ya 666. Mimi najua. Na nahakikishia Ruto. Aufikizi 2027. Hiyo 2027 sahau. Asahau. Sisi tuko macho sana. Kuna mahali unaenda. Leo ndio ilikuwa mwisho wako. Mwisho. Ina spiritualium. Kora wewe. Mambo yako imefika mwisho.